Senator Machore Gloria Orwoba nigo aliganirie taro yumuregwensi ya Kenya Dr. William Samoei Ruto wa Sorongoragusi okuwa na ime ya sametai gotoke bunge ya Bobasi County ya Kisi chinga kia chakia Morobili obo kwa sirebi yombe a-a-a na koena na chibasari kuchia asaboro kikuwa balia bakuru wa chinka chiria chitali kwenyara kwa sichoko nyora wense Orwoba niga alire ila kuchia asogo sira chisemi na boigo na boro kikuwa Eric Mauwe na mangi. Nasi chinsemo cha samete kutoka ime bunge ya Bobasi kaunti ya Kisi asomo Senator Machore Gloria Orwoba nyara kubaga kurugo sira saba angina na boigo kubwa tuka chibasa rigo cha saboru kiwaba liba kuruwa sichinga chiri chiri no kunyora kwa inse kuruwa se bunge iyo. Asichinga kecho nigo Orwoba nyara kubaga kwa liganieta ryo muraibuense Dr. William Ruto anene mwona se bunge ya Bobasi. Ediyoko chiku igorahi morobiru au au ya magendra satebiru muna nige bunge ya berige tigalite maiga asiki kege tambe. Bobasi constituency, rais ajatembe hapa miaka nyingi. Na kila wakati akikuja Kisi, unaona anaenda South Mugorango, unaona anaenda Nyamira, unaona anaenda kama ni Nyaribari chache. Sasa mimi mwenyewe nikamuuliza, tukiwa na ile kikao status, nikamwambia, unajua rais mimi natoka Bobasi. Na watu wa Bobasi wanauliza mbona ukuji Bobasi. Na hapo ndio nimetoka. Kwa hivyo tumekubaliana na rais ya kuwa mnamo wa Oktoba atakuja Bobasi na kuna zile tumepanga miradi ambayo tunataka alete hapa Bobasi. Tuko na bridge hapa Nyamate ambayo imesumbua sana. Tunataka iangaliwe. Tuko na mabarabara ndogodongo hapa na pale Bobasi. Tumemwambia na tumempa report. Tunataka wa aone vile ambavyo anaweza kufanya. Nonyana baoni ga mochiri mo bunge bwe chinseme cyo sekiri atabiru muna nige bunge ya Bobasi asichinga kichi nyinge ya berege kwebwa asama gendro. Kusema ukweli hapa Bobasi tumekuwa na shida ya development. Hatuoni ile CDF ikitusaidia sana. Hatuoni development sana. In fact ni kwa sababu tu governor ametoka huku ndio nashinda nikimkumbusha usisahau uko Bobasi mahali umetoka. Lakini pia national government tunataka wakileta zile project hata za maji, hata za stima, last mile connectivity zifike mpaka sisi hapa Sameta tusikie tumepata hizo project. Igatiye bamenye kuruwa se bunge ya Bobasi nigo batabisomogo kobo hasogo sirwo kona kumwakira mu Senator Gloria Orwoba bunambiye mono asoko beka abana inchi kuruwa sinse mechi ya sen corona kuruwa ogosira. Dari bageriga wakira mu Senator Gloria ngambiye mono asenge chato konye buna into gen se generation ye yego kinabona iga asenge nchonyalo kobogo tokonya no nyere chi Santa Towers kwizi ngo gorambole. Madam Uito tokonyire biombe bikoro kubya bangina. Mama atumuna watakanya botambe. Lakini gotogo sabage enderere igabotambe. Ekogera bona nere bengi aito. Na ande madam muna nyoira bangina iga. Gaki abangina mugwanete komotiga. Nonya na bondi ko balire irana ko mboria gwa esoke rigo chikumosira soko ligekiro kibo bunge ase bunge yabo base. Asikiria muna niga rokane ko banekiringa gyo 40 amagendro ase bunge yo. Na ande buna ntwe kegorie kegege kebuna ntwa baiseke bono ntota getentore magega yaya tuabeire ready akambara gambe kimoroche abangina bana kugamba atota getegirori atenene atoeke reporter yetu TV nchini konkuru kwa Eric Maube.